Jesus, I command you now. I command you. Get out. Mother bow. Mother bow. Leta huyu. Huyu yule alikuwa anapotea mpaka Muranga. Anaenda wapi anajikuta Kitengela. I command you now. Kesi yako imeisha. Kesi imeisha. Pack and go. Ona jia na wende. Who are you? Weji nani wewe? Toka wende. Toka wende. Unaona jia? Jia unayona? Jia unayona? Uoni? Uoni jia? Aya, toka wende. Pitia hapo. Pitia hapo na wende. Piga nduru kienda. Piga nduru kienda. Piga nduru kienda. Enda hama. Hama. Enda kiteketea. Enda kiteketea. Kila kifungo kwanga. Kila roho ya blackout. Go! Nisikuone tena hapo. I set you free. Simama wanaume. Jo, hapa. Bari yako. Simama. Umesema unaitwa nani? Paul. Paul. Umesema ulikuwa unachomoka unaenda unajikuta Muranga. Kwetu ni Muranga. Sasa on 2019 nilitoka nyumbani nikaenda Mombasa. Sasa nilijipata niko Mombasa sina mahali nimeenda. Umetoka kule ukaenda Mombasa hujui ulienda namna gani? Nilijua juu ni mimi nililipa gari hapa Nairobi na nikaenda. Lakini hakuna mahali nimeenda, hakuna mtu mwenye najua sijui Mombasa. Na kuna vile umesema ulikuwa unaenda unajistukia uko mahali na hujui. Sasa hiyo ni kujistukia juu mimi nikitoka nyumbani siku naenda Mombasa. Nilijipata niko Mombasa. Sasa jana nayo nimetoka nyumbani, nimekuja nimejipata Githurai. Nimelala pale kwa balaxia Wedani, kaha Wedani. Sasa nikakaa nilikuwa na kasimu ka button. Nikakauza huko Githurai. Simu ya button ni gani? Kamulikamwizi ama gani? Kamulikamwizi. Nikakauza, nikasema niku. How much? 300. Nikasema tena nilikuwa jaju, nilikuwa nimelala nje na nilisikwa nimekula. Nikaenda nikakula. Nikachukua gari nikasema nimekuja kwa Pastor Nganga. Kwenda kuingia gari akili zingine zikaniambia hapana. Kuanzia jana nimefikiria sana kujiua. Nafikiria kujiongeza gari, nafikiria kujinyonga. Saa nikaenda nikakaa kwa roundabout. Saa akili zimeniambia nisikuje. Nikaenda nikakaa. Nikatoka hapo nikasema acha niende. Nikaenda nikapanda gari. Nikakuja. Sasa hiyo nilikuwa nimebakisha 30 bob. Gari nimelipa mbao. Hata 10 nimeikula biskuti nikikuja. Nikakuja sasa nikaingia. Nilikuwa kiu sana nikakaa nikaenda huko nje nikaoba maji. Nilikuwa naumwa na hapa hivi sana na mgongo. So hiyo kitu ilikuingia lini? From kutoka kitambo mimi hata kazi sijaienda kazi nikamaliza mwezi. Naendanga nikipata msaala naambiwa niende. Sasa sinda nikienda kwetu nyumbani hiyo ndio shida kubwa. Juu nasikianga kitu inaniambia wewe toka ukuenda, toka wenda, toka enda. Sasa sitakangi kukaa nyumbani. Uliambia wazazi wako hiyo kitu? Wanajua lakini nyumbani hakuna ni brother yangu firstborn ndo anakaanga huko. Hao wengine mmoja ako Muranga town, sister yangu ako Nyahururu. Na akona wawili moja na kengine kadogo kwa form 2. Mamangu na yeye ako side hizo za Nyahururu. So umeenda Muranga, ukatoka Muranga ukaenda Nairobi. Sasa kwetu ni Muranga. Nimetoka. Wapi umejikuta wapi bila kujua? Mombasa na sasa jana huku Githurai. Ukajikuta Githurai? Jana. Umelala nje? Nimelala hapo kwa ukuta ya barracks. So ukiuza simu ulikuwa umefikiria nini? Nilikuwa nimefikiria mimi ni kule. Alafu nikuja huku kwa Pastor Nganga. Sasa ukakuja? Sasa nikakuja. Na umekula? Nimekula. Utakula nini tena lunch leo? Sasa mimi nikitoka hapa, mimi bora nimefika huku, mimi nikitoka hata sijui mahali nitaenda, but mimi nikitoka nimeamini nimebarikiwa, nikitoka nitaenda na nitabarikiwa. Sasa unasikia namna gani? Sasa hii niko sawa. Niko sawa. Hiyo kitu imeenda. Lakini hii mkono nasikianga inaitwa aje kwa Kiswahili?
kukada. Na sahi? Hata sahi, sahi. Eh. Kukanda ni nini? Kufaganza. Pachiri ya mkono. Completely. Pepo mchafu usionekane tena kwa mkono yake. In Jesus name. Angalia mkono yako. Kwa sawa. Imeacha kuganda? Yeah, kwa sawa. Kwa sawa? Kabisa. God bless you.